Oui, ça va. Ah. C'est des voilà. C'est des. Ah.
Bon, je vais dire président de la République d'Awa. Ashok.
alikadhika ya wa Mwenyezi Mungu hapo bwana harusi ya Isa akadini na dola ale roada zero baba o jomba hayo tikewa tende tende jaribu zontifira tabara mwana wandoi ili aliwasilikano kodio kari shukuri yao izo Mwenyezi Mungu arende yazo na mkaribu nyoze wa hatu oze wa hatu ikawo nwa lalimu nsiedi imani haso mungu mtangaju wakazi wa mdeni hoi wakazi wa hingazija wa hudurishori mweshu hulinu majibu emana liho mana liho kari shukuri yao mjo hayo emana soba dada zigele gele Namkaribu. Karim.
شمعتي كويسي نعم نعم Aïda, souris un peu avec papa. Là. Papa, souris un peu. Voilà. Très bien. I'm going to go to the hospital.